Leo nitaenda kuonesha application moja ambayo imekuwa ikitrend zaidi hasa kwa wakati huu. Ni mara baada ya kuvutia watumiaji wengi ambao wanaweza kufuatilia katika kurasa mbalimbali za mitandao, watu wakitumia hiyo application kwa ajili ya kuweza kubadili mionekano yao ya sura na kadhalika. Basi moja kwa moja nitaenda kuonesha hatua moja baada ya hatua nyingine. Jambo la kwanza, unaweza kuingia kwenye browser yote ambayo unaitumia, inawezekana kwenye simu ama kwenye kompyuta ama kwenye iPad au kwenye simu yako ya iOS. Ni rahisi zaidi. Nenda ka search Photolab. Search photolab.me. Moja kwa moja hapo utaklik kama hivi, itatokea kama hivi. Ni moja ya application ambayo ina trend kwa hivi sasa. Ni kuambia tu kupitia video hii. Baada hapo uta click hiyo, utaona kama hivi video kadhaa ambazo tayari wameshazitengeneza. Zinaonekana mionekano tofauti tofauti. Hii watu wanaitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza mionekano yao kupitia hizi picha. Sasa ndio kuonesha hatua moja baada ya hatua nyingine. Hapa utaweza kuona hizi top combos, lakini pia unaweza kuangalia trending hapa ni zipi. Moja kwa moja ni hizo hapo, lakini pia recent ambazo wameshaziweka hapo basi ni hizo. Hasa moja kwa moja tutahitaji kwenda kudownload application yetu hatua moja baada ya hatua nyingine. Unaweza kutumia kompyuta yako, unaweza kutumia simu ya iOS, unaweza kutumia Android yako. Sasa mimi naenda kutumia Android, nitabofya hapa kwenye Google Play ili kuweza kudownload application hii ambayo ni ya Photolab, ili niende kueleza hatua moja baada ya hatua nyingine. Uta-click install. Application yetu tayari imesha install. Tunaenda kuifungua ili tuweze kuona jinsi gani kuweza kuitumia. Hatua moja baada ya hatua nyingine, naenda kueleza hii ni moja application ambayo imebadili mionekano ya watu. Inawezekana mpenzi wako ama nani ukajikuta mnapoteana mjini kwa sababu tu ya hiyo mfumo ambao unatumika kwa hivi sasa. Hasa mara baada ya kufunguka utapokea na ujumbe kama huu hapa, utaona kama hivi, alafu anakuambia tap a comb to apply your photo. Kwa hiyo ambacho nataka ukifanya ni kwamba chagua hapa muonekano wote ule wa picha ambao unahitaji, alafu kisha baada ya hapo tuta apply picha yetu ambayo tunahitaji. Mfano moja kwa moja tuangalie picha moja hapo. Let's say mimi ngoja niende kwa mrembo hapa, alafu baada ya hapo ambacho utahitaji ni kwenda kuselect photo ambayo utahitaji. Mfano hapa naonesha muonekano kama hivi. Hasa mimi na picha zangu kadhaa hapa, nitaenda kuselect let's say picha hii hapa, alafu tuweze kuona itakwaje muonekano uko vipi. Hapo sasa ambacho nimekiona ni kwamba muonekano wako unabadilika kwa kiasi kidogo sana.